Asante sana na karibu pia kuendelea kuitizama Baraka One TV. Rajabu Isaac Kabonga. Naam. Asante sana na karibu pia kuendelea kuwa pamoja na Baraka One TV. Na mtabaye uko na mtizama kupitia Big One TV ni Rajabu Isaac Kabonga aka the one and only Town DJP. Asante na karibu tena. Tumekuwa tuko kimya kwa muda kadhaa sasa, takriban wiki karibia ya wiki mbili hivi, na yote ni kulingana na harakati ambazo tulikuwa tunafanya ili ku make sure kwamba tunafikia hizi level ambazo tunazo sasa hivi. So inaomba sacrifice za mingi sana, sio tu jambo la kuamka na kuanza kufanya. Unaona, tulikuwa tukipitia changamoto nyingi sana, kuibiwa vifaa vya kazi, vya kutafuliwa, vya kutorobewa, lakini hivi vyote havikutufanya sisi kwamba tunaweza kurudi nyuma, bali vilitupa nguvu na kufanya kwamba tusogee mbele sana. Big up sana kwa wote ambao mmekuwa mko pamoja na Big One TV, mmekuwa mko pamoja na sisi kwa kutunga mkono, kwa kutusupport katika hali yote. Bila kuchelewa sana, leo nitakuwa niko na uchambuzi wa vitu viwili ambao nataka kuchambua. Kitu kimoja ni mazingira ambayo waziri wa sasa wa sheria Bwana Constant Mutamba ameweza ku, baada ya remise reprise, kuweza kukabidhiwa madaraka rasmi na moja kwa moja kaanza kazi. Na kuanza kwa kikazi pia kumekwenda kufungua opportunities zingine na kuonyesha ukaribu wake. Lakini jambo muhimu ambalo alizungumzia pindi tu anakabidhiwa madaraka rasmi ni kwamba atahakikisha kwamba anamshawishi rais wa nchi waweze kutengeneza jela, jela ambayo itakuwa iko pale tu kwa ajili ya kuwafunga wezi wala pesa za serikali. Hilo ni jambo la muhimu sana, lilinifresha binafsi, nilisikia kwamba this is man tunamsubiria kwa miaka mingi. Na jambo la pili pia ni kwamba mshahara wa wabunge ambao ulikuwa unasemekana ni zaidi ya dola 20,000 20,000 dola, na paka wengine pia wakaekezele kwamba BJ anepasei ilikuwa kuna sheria ambayo ilikuwa voti na wadepute kwamba inafikia dola 33,000 ambacho kilikuwa kiko na huwa wanaishi. Lakini kupitia Vitali Kamere, spika wa bunge wa sasa, na kuongea na wabunge ni kwamba mshahara wa bunge ni dola 5,000, naona, yaani mshahara kamili wa mbunge dola 5,000, sawasawa na milioni 14 za makongomani mshahara wa mbunge. Kwa hiyo hili linaleta hisia kwa watu na pia linafanya kidogo watu waanze kuona imani na serikali yao, na pia kuanza kuona imani na viongozi ambao hawa wapya, sababu wale ambao walikuwepo madarakani na mambo walikuwa wanafanya wengi wao hawakurudi tena, kura mpya ndio zimekuja. Kwa hiyo tunawaunga mkono ili kuwa sasa wa kwanza kuendelea kupata hizi mchanganyiko habari zote. Tafadhali sana, ni kama kawaida tu, una like, una subscribe Baraka One TV, pia unaweza kushare na comment, na kwa hivyo ni jambo la heri sana. Nimepata comments za watu kadha wa kadha ambao wamekuwa wakiuliza, Baraka One TV umepotea, Rajabu hausikiki tena, uonekani, kulikoni? No, tulikuwa tuko busy na kufanya vitu kama hivi. Unaona, mitambo kama hii sio rahisi, inaomba sacrifice, inaomba mambo mengi sana. So ndio hivyo tumerudi. Na moja kwa moja tunaanza na hii hapa. Hii tuanze na hii ambayo tumezungumza kwenda kuchambua. Bwana, baada ya remise reprise kuweza kukabidhia madaraka waziri wa sheria wa zamani Rose, Mama Rose, na waziri mpya wa sheria Bwana Constant Mutamba waliweza kupeana madaraka, na Madam Rose akamwish good luck Bwana Constant Mutamba ambaye ni waziri wa sasa, waziri mpya. Na pia waziri mpya akachukua madaraka na kutoa kauli ambazo binafsi zilinipa nguvu. Huyu jamaa tokea ameteuliwa kuwa waziri amekuwa yuko na toa speech ambazo ukizisikiliza unasema
huko mbele tutakwenda sehemu pazuri sana. Na hizo ndio ambazo pia mimi nilikuwa niko nazisema kwamba pitch kama hizi zinahitaji watu wenye nguvu na moyo wa kipekee sana. Kwa hakika katika yale ambayo aliweza kuzungumza, nitahakikisha na nukuu, nitahakikisha pia nitamwomba rais wa nchi tuweze kutengeneza jela mahususi kwa ajili ya wala rushwa, wala pesa za umma, waiba fedha za umma. Unaona mtu ambaye yuko na na wazo ya kusaidia taifa kuweza kusonga mbele, mtu ambaye anataka kutoa taifa sehemu moja kulipeleka sehemu nyingine ambapo angalau kutakuwa kuko muonekano mzuri wa mambo, ni mtu wa kupatia nguvu na ni mtu wa kukuwa naye karibu sana. Na baada ya hapo hayo yote yamefanyika, na huku wengine pia wakianza tayari kazi, na yeye alianza kuanza kushughulikia mambo kabla hata ya remise refuse hajafanyika. Unaona? Kwa sababu mtu ambaye ni mtu mwenye yuko na muonekano tofauti sana, ni mwanasheria kwanza, na pia sheria yake yeye anataka kuifaidisha wananchi, kile ambacho yeye anakijua akifanya kazi. Kongo imekuwa ni nchi ambayo imelegalega kwa miaka mingi sana. Mtu ambaye unaweza kumwona kwamba huyu amesoma sana, ana degree na madegree na ma PhD, lakini ukimweka kufanyia kazi kile ambacho amesomea unakuta ni mjinga sana, unakuta ni mbumbumbu kabisa, haeleweke, mambo anayofanya haiendani hata na elimu ambayo iko nayo. Kwa hiyo nchi imekuwa ikirudi nyuma badala ya kusonga mbele. Ila kwa watu kama hawa unaona kwamba angalau nchi inakuelekea utakwenda sehemu pazuri. So mimi kwa upande wangu namuunga mkono na niko pamoja na yeye, na pia wananchi wote wamunge mkono wao sambamba na bwana Kusamutamba. Na jambo lingine pia, wakati huo wa bahara tu ya remise reprise kesho, watu wa ambao wanafanya kazi kwenye centre commercial ambayo imejengwa hapa majiji juzi Kinshasa, wafanya kazi wale wa vibarua wanaitwa les ouvriers, papa mantman wa masaa nini kwa mishahara yao, walikuwa na miezi kadhaa bado hawajalipwa pesa zao. No. Kwa nguvu ya kwanza wakaenda kuandamana, tunataka haki yetu, tunataka pesa zetu kama kawaida. Walipofika kuandamana pale, jambo balo kosta mtu ambaye kama waziri wa sheria alimwambia tulieni, shida gani? Wakasema sawa, shida hiki na hiki, kwa sawa hiyo mambo ya wekeni sawa, mimi nitashughulikia na watu, nitawaita niwaambie wawalipe mishahara yenu. Kwa sababu haiwezekani mtu afanye kazi miezi mitatu nini bila kulipwa, anaishi kama ni kampuni itahomba, kwa sababu atakwenda kuibia. Na ndio hapo pia naweza nikagusia kwa ndugu zetu wengine, wewe unafanya kazi na watu, unawapa watu wakufanyie kazi, ndugu zako na ndugu zako sawa, kuliko wewe unaolipa mshahara ili wawe na nguvu ya kufanya kazi, unawaacha hivyo hivyo tu. Oh, unaona watakuibia na ule mradi hautaendelea, utaishia peponi. Lakini wakati mtu anafanya kazi yake na analipwa mshahara wake mzuri, kazi itaendelea. Na kuna wale wengine ambao wanafanya kazi kwa vision, kwamba sisi tuna vision, na hivi mimi na huyu bwana na huyu tuna vision yetu, na sisi hapa mishahara tulipana. Sawa? Sawa, tuchape kazi, baada ya miaka miwili mitatu tuangalie tutavuna nini, na kila mtu anaanza kujitetea. Watu kama wapo na wanaenda vizuri, lakini hapana kutumikisha mtu kazi bila kumlipa. Na hii ni tabia ya kongomani wengi. Pesa zinatoka za kulipa wafanye kazi, lakini yule ambaye anasimamia anakula zile fedha na watu pesa yao hawalipi. Kwa hiyo wameenda kuandamana kwa Constant Mutamba waziri, Sonny Finance waziri wa sheria, na akawaambia ili swala litashughulikiwa. Mimi Constant Mutamba namkubali sana. Ya sijui ni nini, lakini namkubali sana. Mtu ambaye mimi nilikuwa nakubali ni mtu ukimsikiliza ndani yake unaona huyu ana iko na shanjimo. Kuna Constant Mutamba, kuna Mwindo Zangi, nasema hawa watu wana shanjimo. Kwa hiyo ndo hilo ambalo liko naendelea, remise refuse ilifanyika na kwa sasa kachukua madaraka. Na cha kwanza ni kutengeneza jela ya wala rushwa, wala pesa za serikali, waiba mali za umma, watakuwa kuna jela yao. Na hiyo jela pale papa ukiingia kule yanakwisha. Hapana, ile mtu anafungwa leo kesho anaachiwa. Hapana, sheria hiyo imeshapita na wakati.
Kwa hiyo hiyo ni moja, na jambo la pili lilikuwa ni kuhusiana na mshahara wa bunge, sababu ilikuwa ni jambo ambalo pia limekuwa likiwatesa watu wengi sana. Watu wengi walikuwa wanahangaika na hili swala. Nchi nzima ilikuwa ina hamaki kusikia kwa nini mbunge mmoja au anapata mshahara wa dola 21,000, na mpaka wengine wakazidi kusema kwamba anafikia mpaka dola mshahara wa 33,000 kwa mwezi mmoja. Ilikuwa ni jambo la hatari sana kwa wananchi, na wengi walikuwa hawapendi. Na kitu ambacho pia kiliweza kuwagusa watu vibaya ni pale ambapo rais kupitia Top Congo FM kuamkia tu uchaguzi alisema kwamba mbunge ana mambo mengi. Kwa hiyo mbunge kupokea mshahara kama huo ni jambo la kawaida. Edayeri kwanza ni mshahara mdogo, so mbunge anakuwa na vitu vingi. Akirudi kule ambako alitoka anasikia honorable kuna vijio hivi. Tukisema tena. Rais anaweza kusemaje hivi? Mimi ina maana rais ana support ya watu au ana mshahara mkubwa. Alafu wanajeshi huko wanahangaika, watu wanakosa hospitali, watakosa maji ya kunywa, wanakosa umeme, barabara mbovu zipo. Naona. Lakini kupitia bunge ambalo limechaguliwa sasa salarial na spika wa bunge bwana Mstari Kamere, ni chama mimi na mimi Mstari Kamere ni baba ule hapa kwa hivi. Lakini aliweza kuzungumza na akaambia kwamba akaambia wananchi mshahara wa mbunge ni dola 5,000 sawa na milioni 14 ya makongomani. Watu wewe ni jambo la maana sana. Hata mimi pia niliposikia zile taarifa nilizozitazama nisema hii jambo ni jambo zuri, hili linaweza likasaidia kwa watu kuweza kujiretuvi jambo cha wasemaji watu kujipata, wale ambao walikuwa wanakosa kujipata nafikiri hivi wanaweza wakajipata, kwa sababu kama mshahara utakuwa kuni dola 5,000 kwa mbunge, milioni 14 ya wakongomani sio mbaya sana. Na ile ile maambutiaje maelection zile majamu, unaona kuna jamu za magari ambuteza za magari na kuna ambutiaje za watu. Unaona katika uchaguzi ambao ulifanyika wabunge walikuwa sepo kama maji. Mtu anaamka tu anapostile. Unakuta kumehitajika watu watano province ya Sud-Kivu. Unaona? Watu watano province. Nilizo ngapi walikuja? Hakuja watu zaidi ya 1,000. Nasionali watu wanne. Ngapi walikuja? Mamilioni ya watu. Sasa unasema kwamba wote wanaenda kutafuta nini? Kumbe ilikuwa ni mishahara. Walikuwa wanaenda kule juu ya kupata fedha. Lakini jinsi fedha zimeshuka, zimepunguzwa, jambo zuri sana. Ni jambo la kila mwananchi aseme asante kwa hili bunge la sasa hivi kufikiria hili swala. Mshahara wa wananchi upunguke, mshahara wa bunge upunguke ili wananchi waweze kunemeka na hili swala. Hili ni jambo la maana sana, na sio jambo la ya kuikalia tu watu wanatizama, watu wanaangalia. No, ni jambo ambalo likitokea angalau tuna support. Mimi nasimaga siku nyingi kwamba kama jambo liko sawa au support, na kama jambo liko sawa nitalizungumzia, na sehemu yangu ya kuzungumzia ni hapa, as you can see Baraka One TV, na hii ndio studio ya Baraka One TV kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo tunazungumzia hapa hapa. Hakuna tena kwenda kushoto kulia, ni hapa hapa.